kuhofia. Wengi wameshindwa, watavuka vipi? Wengi wamefika katikati, wamerudi. Wengine wameanguka, wameangamia. Daraja bovu, una daraja bovu. Tutafika di ngambo, nauliza. Tutavuka de daraja hii. Tutafika, tutafika kule. Tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Tutafika, tutafika kule. Tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Na mambo ya dunia yanayo tukinga tusifikie toba. Yawezekana daraja lako ni mateso unayoyapitia. Yawezekana daraja lako ni magonjwa ulionayo ndugu. Yawezekana daraja lako ni familia yako. Yawezekana daraja lako ni tabia zako. Au daraja lako ni mali ulionayo ndugu. Mtangulize Yehova kwa yote akushindie. Tutafika, tutafika kule. Tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Tutafika, tutafika, tutafika kule. Tutavuka, tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Tutafika kule. Tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Tutafika, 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 tutafika kule. Tutavuka, tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika. Tutafika, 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 tutafika kule. Tutavuka, tutavuka, tutavuka ilo daraja. Ngambo ya usalama tutafika. Tukiwa nayo imani, Yesu akiwa mbele tutafika.